squash. I'm making a link, my skin, I can't watch you record. I'm a young guy. Maandamano tutafanya ya amani, na ukileta fujo wewe pia eti unafunga kila kitu, unafungia watu maduka, wewe pia tutakushika, tunakupiga. Baba alisema hivi ni holiday. Hata askari mwenye anatupiga hapa amejua mtoto yake yako kwa maandamano, na yeye pia baba anasema yeye pia anaumia juu ya uchumi. Sisi tunataka hii mambo ya uchumi irudi chini, ruta tufunguzie kila kitu irudi chini, na akimaliza hakuna maandamano yenye tutafanya. Hiyo ndio niko naye. Jana nilisikia kama police boss wa Nairobi alikuwa anasema eti maandamano ni kinyume cha sheria. Chenye nataka nimuulize leo Boige, kama high cost of living ni sheria inakubali high cost of living? Ha? Lazima tumuulize kama high cost of living sheria inakubali, kama maandamano sheria haikubali. Kangano nyakamortedo imeongezeka. Sasa tunaomba maskari, please, mtuwie radhi tufanye maandamano yetu na amani, kwa sababu sisi kiongozi wetu ni Raila Molo Dinga, na ametuambia kwamba tufanye maandamano na tuko tayari kufanya maandamano. Kile hatutaki ni kwamba tusiharibu kitu ya mtu yoyote, kuingia kwenye duka la mtu, kuvunja kila kitu ya mtu, hiyo ndiyo hatutaki, na kuwasha moto barabarani. Otherwise, nikisema hivi, maisha ni gumu kwetu. Uchumi ni gumu, hata kuna Kenya tunaweza fanya. Hata Kenya tunaweza pika kuna. Lazima tuende maandamano tutafute right yetu. Tufanye maandamano kwa amani. Mapolisi utuache tufanye maandamano kwa amani. Lazima tufike mahali tunaenda. Lazima maandamano ifanyike. Hatuwezi tukarudi nyuma. Na maisha ni ngumu. Hadi tutafanya maandamano hadi wakati utafika useme basi utatoka kwa hiyo ofisi, na tutakubembeleza. Tunaomba Kindiki atoe hao mapolisi kwa barabara, kwa sababu leo ilikuwa public holiday kwa Wakenya wote, na tunaandamana kwa amani. Na baba alisema leo ni public holiday, na huyo ndio tunajua ni president wetu. President wetu ni nani? Raila Amolo Odinga. Na tunaenda sitao sama tuendi? Tunaenda sitao. Asante.